tasho kuna lilimba, ukuna zamba, ukuna gina la amansi. Ona pupuzela za jone, mecha ziona macho yangu. Zipumzike kidogo ziweke huku kuna miembe. Sawa, badaye patakuwa pupuzela. TV. Tunapiga funjo na tunakunywa, sawa? Tunakunywa, tunamwangalia Natasha. Sawa.
la pomba, la miembre, si pinto. Tende sasa, yeah! Everybody wants that. Hello,
I'm not going to do it.
Tu me liga, tu me mete. Aí que eu te ligo, eu não gosto.
hata sijaona mapisho wanaikali vizuri kaka napendaka wa bwana wa mandevu juzi nilitekenyaka ugu Isaac TV.